Mazingira Day. Igeteni TV Omwendo Umuzi. Kwa majina naitwa Leah Ogega. Mimi ndio waziri wa Kisii County wa mazingira, mabadiliko ya tabia inchi na maji. Kwa siku hii ya leo, tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka wa 2024, tunasherekea siku ya Mazingira Day. Inajua hapo mbeleni tulikuwa tunaisherekea kama Moi Day, ikaje kabadilika ikawa ni Utamaduni Day, na sasa kuanzia mwezi huu tumeisherekea kama Mazingira Day. Na kuenda mbele, kuanzia leo, kuenda mbele kila siku mwezi wa 10, tarehe 10 tutakuwa tukisherekea Mazingira Day. Na hii siku ya Mazingira Day, hila aswa tunaangalia ni kuna vitu mingi ambayo tunaendelea tunataikana kujua. Wananchi wote wanafaa kujua ya kwamba hii ni siku ya mazingira. Na katika hii siku ya mazingira yenye tunafaa kufanya, moja yao ni kuhakikisha ya kwamba tumefanya usafi, na usafi ni kuokota kama uchafu, usafi wa kila njia yoyote ile inawezekana. Na ndio maana sisi hapa leo tumeanza hii maneno ya usafi leo katika shule yetu ya Kenya National Poly, Kisii County. Ndio tumeanzia leo. Na tumeanza na kupanda miti. Miti ambayo tumepanda hapo, na tulianza kupanda tangu jana na kwa hii shule. Kwa hivyo tumemanage kuplant miche 53. Na shule zingine pia tumeweza kupanda kama kuna shule pia tumepanda, tulipanda miti 200 Bobaracho, tumepanda miti 200. Kwa hivyo tangu jana mpaka leo tumepanda miti 253. Na hii kupanda miti sio kupanda tu miti, kwa vile tumepanda kwa hii institution tumaimisha kuwa waweze kuichunga na kuilinda na kuitunza. Kwa sababu tusipoitunza, then haitakuwa na maana. Tunajua umuhimu wa miti ni nyingi sana. Na kwa hivyo tumehimiza shule iweze kutumia wanafunzi wao, waweze kuilinda vizuri. Kwa hivyo tunashukuru shule kwa vile imetukubalia tumeweza kupanda hiyo miche. Na tunaenda mbele kuenda kuokota uchafu katika tauni yetu ya Kisii. Na pia hatuchawachia hapo. Pia tunaendelea kuhimiza watu vile tunaendelea kutembea. Kwa maradio pia tunaongea ili watu wajue hii siku, kwa sababu watu hawakuwa wanaijua vizuri. Wamekuwa na confusion hapa na pale. Na kama Kisii County pia tunaendelea kwa hii maneno ya miche. Pia tunaendelea kupanda, na tumepanda nyingi, na tunahimiza kila mtu pia aweze kupanda. Kwa vile miche ikiwa imegrow, imekuwa kubwa, tunajua umuhimu wake ni nyingi. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Safari Opio. Mimi ndio nasimamia idara ya msitu, Kenya Forest Service, Kisii County. Siku ya leo ni siku muhimu sana, kwa sababu ni mara ya kwanza kama nchi ya Kenya tunazingatia siku ya mazingira, ambayo ilikuwa ikitwa Moi Day ama Utamaduni Day. Kwa hivyo siku ya leo ni mara ya kwanza kama siku ya mazingira, na tumeweza kupanda miche, kwa sababu miche ni muhimu upande wa mazingira, na pia kuna maneno ya kusafisha mji wetu wa Kisii. Sisi kama Kisii County tuna juhudi ya kupanda miche, tukielekeza uzito wetu na nguvu zetu ili tufikishe bilioni 15, ambayo ni lengo la Kenya mzima, wakati tutafikisha miaka wa 2032. Kwa hivyo kama Kisii County, wakati wowote ambapo tunapata nafasi na siku tunapanda miche, kwa sababu kufika hiyo kiwango sio kazi rahisi, na lazima tujitahidi kama wananchi pamoja na wanafunzi. Wakati tunapata nafasi, tukiwa na nafasi tunapanda miche
ndipo tutaweza kufika lengo letu la 15 billion kwa jumla katika nchi yetu ya Kenya. Na pia siku ya leo tuna bahati kwa sababu tumekuwa na mvua, na tukikuwa na mvua miti ile ambayo inapandwa kwa hakika 100% huwa inanawiri. Kwa hivyo siku ya leo ninaomba wakaji wa Kisii Poly popote ambapo mlipo, ukiweza kupanda miche hata kama moja ama mbili, itakuwa ni ongezeko kwa kiwango ambacho tunahitajika kupanda kama county ya Kisii. Asanteni sana. Kwa majina, mimi naitwa Chepkemo Jacqueline, mimi ndio SCC hapa Kisii County na wakilisha county commissioner. Siku hii ni siku muhimu sana. Tumekuja ili tuweze kuadhimisha siku ya Mazingira Day. Ni mara ya kwanza tunasherehekea siku hii, na tumekuja tujumuike na wanafunzi na other stakeholders tuweze kupanda miti. Kwetu ni amri ya rais, tumeambiwa tupande kwa kufika mwaka wa 2032 tukwe tumepanda miti 15 billion. Kwa hivyo tuko kutimiza amri ya rais ya tuweze kupanda miti hizo kufikia kwa wakati huo. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru na kuwahimiza wananchi wa Kisii County tuweze kupanda miti na tuweze kuitunza. Tusipande tu, tupande na kuitunza ili kwa wakati unaokuja tukuje tuweze kuona mafanikio ya hii miti tumeipanda siku ya leo. Na sio kupanda tu siku ya leo, isikuwe tu ni Mazingira Day ndio tunapanda miti, tupande miti kwa kila wakati. Kwa hivyo asanteni sana. Jina langu ni Simon Tanui. Nafanya kazi kama County Director of Environment kwa idara ya NEMA. Kwa hivyo tumefurahia siku ya leo kwamba ni siku ya kwanza kuitwa Mazingira Day. Ile tunajua sisi wote kwamba mbeleni mwezi wa 10 tarehe 10 imekuwa inaitwa Moi Day, ikabadilishwa ikawa Utamaduni Day. Lakini saa hii ya muhimu sana ni kwamba kila Mkenya ajue kwamba imebadilishwa sasa, and it has been gazetted inaitwa Mazingira Day. Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba kila Mkenya elewe kwamba mazingira ni ya maana, na kwa hivyo lazima tuitunze, lazima tuilinde, lazima tuifanye ikue mzuri zaidi. Kwa hivyo tuko leo siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 10 Mazingira Day Kisii County, tupande miti na tufanye usafi. Vile mnaniona nimevaa vizuri kwa sababu niko tayari kutoa takataka town pamoja na wengine wenzangu. Kwa hivyo tunaenda tukifanya usafi, na hii ni siku ya kwanza. Hii ndio mwanzo. Tutakuwa tunaendelea kufanya usafi, kupanda miti, kubeautify this county. Kizuri hapa Kisii ni kwamba tuko na mvua ya kutosha na mchanga iko na rotuba ya kutosha. Kwa hivyo kupanda miti inamea, na inamea haraka haraka. Kwa hivyo tumefurahia, tunawahamasisha watu wa Kisii kwamba tuitunze hii nchi, hii city ya Kisii ikuwe clean. Kwa hivyo tumepanda miti, tunaelekea kufanya usafi, kuokota takataka, na tunawahimiza pia wafanye biashara na Wakenya kwa jumla kwamba ile karatasi ambayo imekataliwa, ile inaitwa polythene, ile plastic bag imekataliwa na tusitumie, kwa sababu inatuharibia nchi, inatuharibia usafi wa town zetu, zina block waterways, zina block sewerage. Kwa hivyo kila Mkenya achukulia, asifikirie hiyo ni kazi ya NEMA, asifikirie hiyo ni kazi ya serikali. Pale kila Mkenya auchumike kwamba tulinde nchi yetu, tukatae ile karatasi kwa sababu haiozi. Ikienda kwa mazingira inakaa miaka mingi, hata kuliko miaka yenye binadamu anaishi. Kwa hivyo tukiwekaweka kila mara, tuwekeweke kila mara, na tunakosa mahali pa kuweka, then tunaharibu nchi yetu. Kwa hivyo tunawahimiza wananchi kwamba siku ya Mazingira Day, mikakati mingi ambayo tuko nayo, mmoja wapo ni kwamba tukatae karatasi ya plastiki inayotumika kama carrier pack. Asanteni sana. Okay. Kwa majina naitwa Tabitha Nchobera. Mimi ni mwalimu Kisii National Polytechnic. I teach in the Department of Agriculture.
mimi pia ni greening champion wa college. So leo tumeungana na county government, the watu wa NEMA na watu wa Kenya Forestry kuhamasisha watu about Mazingira Day. So Kisii National Polytechnic is taking part and is happy to host this, the whole people you are seeing here today. We've done planting of trees. We're proceeding to cleaning the environment at the CPD. And we want to encourage all of us that let us take care of our environment, because environment is our home. And when we take care of our home, then atutakuwa na magonjwa, tutakuwa na afya mzuri. The Kisii National Polytechnic iko daraja moja hapo juu. We encourage all of you, muleta wanafunzi huko, tuko na courses nyingi huko, leta wanafunzi. Tumeenda CBET way, whereby we teach our students a skill. We teach our students a skill. Unakuja unafundishwa vile una install solar energy, unakuja unafundishwa vile una panda mimea fulani peke yake, unaenda huko nje unaanza kutengeneza pesa. So leta wanafunzi huko Kisii National Polytechnic ili wapate elimu, ndio itawasaidia. Unajua hapa Kisii hatuna mashamba, si ndio? Hatuna mashamba. So ile kitu utapatia mtoto wako saa hii ni kumpatia elimu. Sasa atakuwa anatafuta shamba huko kwingine. Otherwise I want to thank every stakeholder mwenye ameungana na sisi ili kufanya hii siku ikue a great success. Asante. Thank you very much. My name is Kimngeti Sergong, the chairman of Green Belt Movement Club in Kisii Polytechnic. We are happy to have hosted today the county government of Kisii to flag off the Mazingira Day in our school. So I know it will go down in history that Kisii Polytechnic hosted the same today. So we are encouraging everyone that as we go out there, let us do cleanliness, because cleanliness is next to godliness. So we thank you. And on behalf of the other clubs that we are here together, the Scout Club and the St. John Ambulance Club, we are happy to have hosted the same. And we say thank you very much. And the county of Kisii, we encourage all of us to come together to do this, because this is the best thing and this is the way to go. Thank you very much. Igeteni TV. Omweno.